kuangalia distance ya pale. Kuna wakati tutatua juu kutoka huko hivi hapa. Yoga. Mm. Sasa tukipita na kamera tutaunga. Ah, watu kitambo wajue nini nani wanachagua melonga hii gari kiovo. Pandeni haraka, pandeni haraka. Ungeacha wapande. Ungeacha wapande. Faster, faster kinya. Faster. Faster, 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 Babati go ta uba go cho uro uwa bwana nyenda ya karu patibati umekira eh adu nyo mwa uro ya lisaba na wameua mwana vulizi mwingine hapa bigara lisaba ali uti angazi akimeua ya angazi ama police station tuache au ndurushi wengine police station wanazi eh wanataka kuingia Vai grande.